أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. Malengo moja ya kuleta mpango maalum ya kuendesha dawa katika Isiolo County. Na pia shughuli zingine ni kutafuta resources na kutafuta support kwa sehemu mbalimbali kutokana na members, kutokana na madaris na misikiti na NGOs zote ambayo inapatikana katika Isiolo County ili tufanye naye kazi ya da'wa. Kazi yetu ingine ni kuelimisha vijana youth against drug abuse and substance. Na exchange learning visits kutembeleana baina hizi madaris ambayo ziko katikati ya Isiolo Central ili tubadilishane vipi watoto wetu wataweza kufaidika zaidi katika elimu ya madaris. Pia kazi kuu ni kushakamana na viongozi wetu wa area vipi tutaweza kuendeleza dini katika hii sehemu. Achievements so far, kwa sababu hii tumeanza registration hii mwaka tatu iliyopita, iko 2-3 years old, na kazi kubwa ambayo tuliweza kumanage ni kuregister with the Department of Social Services as a community-based organization. Kitu wa kwanza tuliakilisha, nimefanya registration ili tuweze kuambatana na sheria ya Kenya. Ya pili, tulimap and develop database of existing madrasas with the number of talented teachers, with the number of student teachers and their qualification in Isiolo County. Pia tumeweza kuorodhesha madarasa ambayo ziko ndani ya Isiolo County na walimu wote na ile yani elimu yao bali ambapo wamefikisha, na maimams ambao wako katika Isiolo County wakiwa na data yao yote kwa hiyo sehemu, kama phone number, IDs, kila kitu. Alhamdulillah tumeweka data kamili, na tumeweka pia data ya mamisikiti zote ambayo iko ndani ya Isiolo Central na Isiolo County. Pia tumeweza kufanya monthly contribution yetu ya kila mwezi tukiwa na members zaidi ya 120 kwa wakati huu, members ambao already wameregister na wako kulipa ada ya mwezi na wanaendelea. Alhamdulillah tumefikisha watu 100 baina ya walimu wa madaris, baina ya maimams, baina ya maalimu wa walimu wa duksi, baina ya maulama ambao wako katika hizi. Na tuliweza kuorganize alternative dispute resolution among different communities in the county. Kuna mara pia Isiolo inajua, alhamdulillah tulifanya msafara kutoka hapa mpaka Mati kusuluhisha baina watu wetu ambao mara kwa mara huwa wanagombana. Na tumeweza kusupport ADIS office in delivering its services to Muslim communities. Maimams na walimu wa madaris wameshikana, alhamdulillah wanafanya na kazi ya ofisi ya kadi, mambo ya nikaa, mambo ya harusi ambaye labda fasa. Hakuna mambo ya kusema hii ni chama gani, hii ni chama gani. Sisi hapana mambo ODM mama nini, hapana. Yetu chama ya Uislamu, vyama vya Uislamu yote tunafanya nao pamoja na tunashirikiana, na alhamdulillah kazi yetu ni kuunganisha watu wote na jamii zetu. Na alhamdulillah kwa ufupi, kazi ni mingi lakini kwa ufupi yale ambaye tumeweza kufanya na katika activities yetu ni hiyo. Sasa lengo ya hii harambee, lengo barakatillahi wa izinihi wa tawfiqihi wa juhudi aimatu almasajid, sisi napata milioni 1,152,000
1763 تكبير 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 بس تسندكيشة تفضلي هيا كلا موجة تسندكيشة Naomba hema ya ustadh, mashekh, mababa zetu pia wasimame sasa. Tafadhalini, tafadhal, tafadhal. Hii ni mchango ya kipekee. Haya, mama ameomba, tafadhali, wazee. Ukuja tusandikisha wakina mama. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Tafadhali. Barakallahu fikum. Jazakumullah. Assalamu alaikum. Barakallahu fikum. Jazakumullah khairan. Naona mnaendelea. Asanteni sana. Na majirani. Jazakumullah. Barakallahu fikum. Mashallah. Asante sana. Barakallahu fikum. Jazakumullah. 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 Barakallahu fikum. Jazakumullah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. بارك الله فيكم جزاكم الله بارك الله فيكم بارك الله فيكم اما iko group yoyote iko hapa na haijatajwa na huko na mchango lete kama hakuna salihat tunawasubiri Aliato anasema anataka kila mtu asimame. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Barakallahu fikum. Haya, mchango yangu yote sasa cash pamoja na M-Pesa pamoja na hiyo 20 mlinisaidia ni 1 million. تكبير نسيو yangu wale watu wengine hata sijawataja jina eh wametuma eh basi mtawafanyia dua sawa sawa haya asanteni sana basi nataka kuendelea mheshimiwa Vara nataka kwenda naomba nichukue yake najua yeye atatangaza nyingine nyingi pia na mheshimiwa Vara ni kiongozi yetu tangu zamani tangu wakati sisi tulikuwa watoto Leo ndio walikuwa wana harakati wale wa kwanza walituletea multi-party democracy. Na wakati alikuwa deputy speaker, mimi nikasimama hakuna siku nitakosa nafasi kwa bunge. Member for Siolo South. Hiyo yote yenyewe nasikia ilikuwa ni yeye. Hawezi kuruhusu mtu mwingine. Yes. Na yeye tena ni wakili by the way. Para ni advocate of the High Court of Kenya. Na amesoma akawa wakili akiwa mzee hivi. Akiwa mzee namna hii miaka 3 4 iliyopita. Sasa ndugu yetu Jarso Guyo Moku shilingi 1100. Sasa takbir. Takbir. Iko ngine hapa. Mnajua Nuh Muhammad Ibrahim? CEO mnamjua? Haya sports fan. Asalamu alaykum. Haya nimetumwa na kijana yenu Nuh Muhammad Ibrahim. Nuh Muhammad Ibrahim alienda kazi kidogo lakini amenituma ni aliniambia niwasalimie wa mashek na walimu wa madrasa alisema nawapenda alisema mpatie dua kidogo amewatumia shilingi 1200 Akbir. Na hata wakati tulimueleza hapo na shida yoyote tajana usiku aliongea na mimi akasema atatuma huyu mzee. Tunashukuru sana. Takbir. Allah.
Mheshimiwa Fara, 700,000 cash, 775,000 cash, 300,000 cash ya check yote pamoja 1,075,000 yeye na familia yake pekee. Takbir! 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 Inshallah jina yake iandikwe huko janna. Bado hapo na ujumbe. Niko na ujumbe ya kijana mmoja ambaye ni ndugu yangu mdogo na zamani sana amenituma na 1,000,000 shillings ambaye itakuwa kwa account Monday morning. Hiyo mtaniuliza mimi, hata mwezi kuuliza mwingine atahakikisha. Mimi naomba radhi, maanake usiku namsindikiza dada yangu ambaye anasafiri na asubuhi mama ndio anasafiri, my wife is traveling very early in the morning. So I have to leave now at this stage. Nawaomba nyinyi ndugu zangu wa Borana, Gabra na Sakwie na wa Somali, nyinyi mko na jukumu kubwa sana. Watu kama Sheikh Abdullahi Golicha ambaye kidogo yuko mgonjwa sasa hivi, na tumuombea kwanza dua mingi Mungu aponyeshe. Ni watu ambaye ni rukun, ni pila kubwa sana kwa sisi Waislamu. Na mimi nawaambia si safari hii peke yake, hata mkiita baada ya miezi tatu nitarudi, miezi nne nitarudi, hata mkiita kila wakati mkiita nitakuja na nitaleta ile kidogo mimi ndoko nayo. Na hii tutaendesha pamoja. Nimemwambia ndugu yangu Abdul Bahari ambaye wakati yeye alikuwa MP ya Siolo South na mimi nilikuwa Lagdera, tulikuwa tunasema akienda huko yeye ndio MP ya both constituencies. Mimi nikienda huko mimi ndio Siolo South na mimi ndio MP pia ya Lagdera. Kidogo tabu inatendeka, lakini nataka tushikane kama ndugu. Hakuna ndugu ingine mko nayo na hakuna ndugu ingine sisi tuko nayo. Umeelewana? Na sisi hakikisheni kwamba mambo ya drugs imepotea, mambo ya elimu niko tayari, anything he wants me to do to assist Oran and you know the Kushitik Hamitic children in this place, niko tayari any day. Sahi Senator Dula ameingia, ni huyo mimi nilikuwa rafiki sana ya bwana yake marehemu, na yeye pia amefanya kazi nzuri na atakaa na yeye hata kimimi nikiondoka. Mko na viongozi wa kutosha ambao ni muhimu sana, wataendesha hii kitu pamoja. Lakini nawaambia tufanye kazi nyinyi kwanza, si hapa peke yake. Tunataka mfanye da'wa ya dini mpaka Borana, mpaka ndani huko kwa arsi wapile Sheikh, nimeambiwa ni arsi ambaye ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni hara, pole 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 pole, paka ndani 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 kila mahali, insha Allah biidhnillahi albari tukue na Abdullahi Golicha mingi sana. Umeelewa? Lakini na mimi niko na nyinyi kama ndugu yenu, nimewashukuru na mtanisamehe nitatoka. Barakallahu. Takbir! Takbir! Tufanyie dua insha Allah ya safari salama. Napenda kuwa ndani sana kuanzia mpango wake mpaka mwisho, lakini nitakuwa na wakati mwingine. Leo si peke yake, ilikuwa Garbatula kufungua ile msikiti wa huko, na niko na harambee nyingine. So kwa hivyo naomba msamaha, tuko pamoja, mkinihitaji wakati wowote nitakuwa na nyinyi. Kwa hivyo sina mengi, lakini nimewaletea 50,000. Asanteni sana. Silingi
البيت أنا كوات تيجي زرعت أشبك يزرعك زرعت عبتش بعشرة على سبوكة ها إيش أنت رجلين كيكم مبينا أوكي سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مimi naitwa Abdurrahman Ali imam chairman ya Siolo County Imams and Madrasa Teachers Forum. Kitu wa kwanza tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hiyo leo tarehe 10 mwezi wa pili 2024 tumekuwa hapa na mchango ambaye chief guest alikuwa ndugu yetu Farah Maalim MP wa Dadaab. Alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tumeweza kuraise ama kupata shilingi milioni 5.6 na alhamdulillah hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru sana ndugu yetu Farah kwa kukuja na kualika kwa mto wetu. Tunamshukuru na tunashukuru wenzetu wote ambao wameweza kuhudhuria kutusaidia katika mchango hii ya leo, na lengo ya mchango alhamdulillah ni welfare ya imams na walimu wa madaris pamoja na kusaidia kazi ya da'wa, activities mingi ya da'wa hapa Siolo Centro na beyond. Kwa hivyo sisi kazi yetu leo ni shukrani, na tunashukuru wana Siolo wote, tunashukuru msikiti zote, tunashukuru madarasa zote, tunashukuru watu wote ambao wametusaidia. Leo kitu tumetuleta hapa ni umoja wa mashaykh Siolo. Ndiyo Abdurrahman ndio chairman wa Imam Forum na mimi ni organizer secretary wa CLPK. Hii shughuli sisi hatuna mpaka, tunakuja pamoja kama ni shughuli ya Waislamu, kama ni shughuli ya umma, tunakuja pamoja, tunashikana mkono, tunaweza kusaidiana. Lango kwanza ni kumshukuru ndugu yetu mheshimiwa Farah Maalim kama speaker na sahii ni MP wa Dadaab. Kwa hivyo tunaambia kwamba waheshimiwa wote waweze kuwa na roho kama hiyo, kwa sababu si rahisi waheshimiwa kuitwa na mashekh kuwaitikia venye alituitikia haraka, hata kama nini yake schedule yake iko very tight, lakini alijituma na akakuja. Tunasema kwamba insha Allah venye ulikuwa na nia mzuri, pia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akulinde na pia alinde watoto wako, na insha Allah ahadi yetu itakuwa janna biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ni shughuli venye ndugu yetu Abdurrahman alisema, lengo ya kusanya hii pesa ni at least kusaidia ma imams na walimu wa madrasa within this county. Kwa hivyo insha Allah tabaraka wa ta'ala, na kiwango ambayo kwamba tumepata tunashukuru sana ni karibu milioni 5.6, yani 5.6 million. Ni kiwango ambaye kwamba baada ya Mwenyezi Mungu, kwanza tunasema kwamba ni shukrani kubwa inaenda kwa ndugu yetu Farah Maalim, na tunamhimiza insha Allah aweze kuwa na hiyo moyo, Mungu amsaidie na awe na mashekh kila wakati, na vile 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 wenzetu wamesimama na sisi kama wakina dada kina group ya Salihat na wenzao wengine pia, tunasema kwamba tuwe na hiyo moyo wakati wote ambaye kwamba tunahitaji mwingine, tuweze kusimama pamoja ndio tuweze kusukuma hii grupu pamoja. Na kwamba asanteni sana.